Karibu tena mpenzi msikilizaji wangu ndani ya Winter FM. Winter FM ikishirikiana na Winter TV inawaletea habari tena kwa ile lugha nyepesi zaidi. Ni mimi mwana habari wenu Jeffa Mkenya kutoka county ya Mombasa. Karibu. Mwanamke mmoja anayedaiwa kuwa na miaka 30 huko county ya Mombasa, mtaa ule wa Bakarani, amefumaniwa na mumewe baada ya mumewe kuagaya kwamba anaenda kazini kwa wiki nzima huko sehemu za Likoni. Ndipo mumewe aliporudi ghafla na kumfumania mtipuko huyo ndani ya nyumba yake. Mpenzi msikilizaji, watu walikuwa wamesahau ule msema unaosema ya kwamba siku za mwezi ni 40. Mpenzi msikilizaji, mengi na mengi zaidi, ungana naye mwana habari wetu cha pombe mwendo ule wa saa 8 na habari zaidi. Jina langu ni Jeffa Mkenya. Kwa heri.